Anaitwa mzee Smart Joker. Mambo vipi bro? Mambo gani? Uko vipi? Niko hivi tu. Kumbe hizi vitu azinanga glass. Usitambe na jicho pevu. Hiyo ndo jicho pevu. Ukoaje manze? Poa sana. Mwanadada aliipa idea yako. Sasa ndo jicho pevu mwenyewe. Alafu tunasikia bro, mmefanyana aje na Ringtone bana? Ringtone? Hata nimetoa kwa simu yangu. Ringtone mwenyewe. Ringtone huyu msanii wa injili ambaye anaimba injili za dunia. I doesn't know. Kuna story fulani wewe mwenyewe mnang'ang'ania nini na Ringtone? I think ni sikiza tune. Ringtone msanii Alex Apoko. No. Mimi sijawahi enda kwa Inange Street. Ringtone msanii wa injili. Mnasumbuana naye nini? I doesn't know. Ringtone. Huyu msanii wa injili huyu mwenye mnang'ang'ania yeye na nani? Anaitwa huyu Justina. Mimi msanii wa injili mwenye najua ni Willy Pose. Willy Pose ni msanii wa gospel. Yeah. Kuzalimba haleluya. Yeah. Ewe tuambie. Bwana Mkunaji, yule anaitwa Bwana Mkunaji. Yes. Hebu tuambie, mnasumbuana sana na Ringtone pale kwa mtandao. Shida ni nini? Anasumbua Justina Syokau. Na Justina Syokau ni wangu. Tangu lini? Justina Syokau tangu lini? Hata hatukukuona kwa birthday yake. Justina Syokau ameniimbia wimbo. Justina alikuimbia wimbo gani? Nimepata mpenzi sura personal. Mungu amenikumbuka. Pata ya kuomba sana. Uko na kuchinga bwana. Uko na kuchinga. Tangu wakati ndio sasa mimi na Justina Syokau tukaanza relationship yetu. Tukaendelea tu hivyo. So juzi nikamwona ameenda kwa mtandao anataka Ringtone. Nikashindwa, hawezi hata tumia hizo nyimbo zake zenye amerekodi. Anataka Ringtone. Wanasema ngoma ya 2020 haiwezi ingia kwa Ringtone. Anataka Ringtone na akakuwa na mangoma mwenyewe. Na akaika bure. Wewe ngoma yako uko na Ringtone wewe? Ringtone. Niko nazo nyingi. Hata ngoma za Syokau. Na mshaipatana na Syokau, unasema ni wako? Tumekaa na Syokau muda mrefu bwana. Tumepol around. Na Syokau anatafuta mtu ako na pesa. Wewe uko na pesa ya kunini ule Syokau ule? Akitafuta mtu mwenye ako na pesa atapata tu. Lakini majukumu zingine zote lazima arudi kwangu. Na si tunaona nani pia anamtaka huyu Mitumba man pia anamtaka na alimletea kiumba juzi. Hakuna shida. Mimi ndio service provide. So wewe ndio service provider wa nani? Wa Syokau. The last time ulimservice ilikuwa lini? Service. Nilimsaidia huko Narok. Alikuwa ameenda kupea watoto unga, mchele, pandi, sanitary towels. So nikamsaidia kufanya hiyo service. Yeah. Mimi service provider wake. So unataka kuambia nini wanaume wote wenye wanataka Syokau? Nataka kuambia wakizitu kumtaka sana, Justina Syokau ataonekana ni kama ni takataka. So waache kumtakataka. Waache kumtakataka Syokau. Na akina nani Mitumba man unawaambia nini? Warudi tu Gikomba. Na Ringtone. Usikize tune. Aingie kwa simu. Yeah. Na juzi tumeona
ilikuwa birthday ya Syokau na hatukukuona huko. Watu walileta mazawadi nini hatukukuona huko. Msaa mimi service provide. Ilikuwa chini ya maji. Walipeleka tu zawadi. Alafu Syokau at long last. Ni mimi nilikuwa nini? Available. Na tumeona Churchill show imekuwa around. What are the plans bro? Hebu tuambie plans za kwako hii mwaka 2022. Justina ametoa ngoma ya 2022. Plans zako za 2022. Mzee Smart Joka, unasema msimamo wako uko wapi? Mimi sinanga msimamo kusema ukweli. Watu waniwachane tu. Nikae mimi ni posting vitu za post. Hivyo tu. Na siasa wao waende tu na mtaratara, watu wasipigane. Mtu akae tu na amani. Mtu kama hataki kwenda kuvote, akae tu kwa nyumba yake akule githeri huko maharagwe ajikwara ndani. Siende kwa nini kwenda kuvote kama una hasira uchungu kwa mwili yako. Hakuna kitu Raila anajua kukuhusu. Hata Ruto hakujui. Wachana na yeye kabisa. Watu wewe ni kama kinyangarika fulani tu uko kwa msitu. Wachana nao, hao ni wanasiasa. Ukisema mkwaruzane huku nje ati mnakwaruzana ati unakonga mtu mbili unapata mtu mwingine unamgonga unamchapa, utaambulia patupu bwana. So watu ni wakwe na amani. Ende upige kura kwa amani. Tuambie wapige kura kwa amani. Watafuta ule amani mwimbaji waende wapige kura. Watu wakuwe peaceful. Unaambiaje watu pale ndani uko na vipindi zako pale? Niko na YouTube channel yangu. The last clip imekaa 2 months. Iko na 20 views. Waingia hapo kwa Smart Joka TV, wa subscribe, alafu wa like, then wa click notification bell. Ndio niwekange zingine. Ikiklik tu wanawatch inafika 10 views wanawachana naye. Na pia tumeona mwenzetu akukudeja kwa pale. Umepata nafasi ya kwenda kumuona? Bado sijaenda kumuona. Napanga na jikusanya vizuri. Najua mimi ni mzee papa ngwazuma. Siwezi enda tu kuvisit mgonjwa. Sima ni kwenda pale. Ya lazima ujipange. So ambia watu, nasikia bill iko juu sana. Zaidi ya 2 milioni sahi. Na waambia watu waingie pale watumeka kitu. Kuna paybill iko pale, posta tu. Hata ukiingia kwa page yangu nilipost pale. Yes, unaingia pale, una scroll tu unapatana na post yangu about akukudenja. Kuna paybill pale. Unatuma chenye uko nacho hata kama ni 50 bob. Nimetuma but si kwa paybill, niko kwa hii michango yetu ya ile iko na list kwa paybill kidogo hivi. Unacheza pande zote. Unacheza kidogo. Ndio hivyo. Asante sana Mr. Smart Joka. Yataendelea kuwasiliana. Na uko na mashow zako pia, watu wafuatilie mitandao yako at least wakaweza kuwatch, si ndio? Ndio hivyo. Asante. Make sure you subscribe anga, acha tuone hii macho kunda. We kodoe.